Niletea chakula ya GMO. I was addressing the Senate in California. When I was there, nikaambia Americans in the Senate ya kwamba GMO is meant for donkeys. GMO itafanya watu wamewe matiti. Watu hawakunisikia. Mumeona matiti ama mjaona? Mumeona watu ambao wamevaa matiti? Mumeona wanaume ambao wamevaa matiti? Mexico refused that food. Hapa tunawakulima wetu, tunawakulima wetu, wana mazao inaozea pale, manuku wengine wanatoka kule, wanasema kwamba we have to import food and GMO. Kuma ni nazao.